unavyojua hizi siku za karibuni hizo zilizopita kulikuwa na ile sakata kubwa sana kati ya Zari the Boss Lady lakini huku akimshirikisha ndugu yake au ex boyfriend ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye ni baba mzazi amezaa naye watoto wawili lakini kupitia mitandao ya kijamii kuna post moja ilikuwa imepostiwa ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz huku akiwa na Fantana msanii wa Ghana kwenye Young Famous Africans walikuwa wameonyesha clip moja hivi ya mahaba kama unavyoiona inapita kwenye hiyo screen yako ya Master TZ. Alielezea vitu vingi Zari kupitia akaunti yake. Aliongea vitu vingi kuhusiana na ile clip ya Diamond na Fantana kwamba alimkosea sana alimzalilisha. Lakini Diamond alikaa kimya, hakujibu chochote kuhusiana na ile posti. Zari aliongea vitu vingi kwa watu juu Diamond anawaza nini kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea au kitu ambacho kikuwa kinaendelea. Yes, kubwa kuliko sasa leo hii Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram kachafua akaunti, kaposti picha kali kaposti picha kali nzito ambazo hata ukiziona hivi kwa sasa ukaanza sasa kuzikompea kuzifananisha na the way walivyokuwa naongelea kwenye social networks. Waliongea vitu vingi sana japo tunajua kabisa Zari alishakili kwamba mambo ya kutengeza shape ni ya kawaida, lakini ukianza kucheki kuna wengine wanatengeza shape zinawakataa lakini wengine zinawakubali. Then the Boss Lady mwenyewe kaposti kwenye account yake, of course kaposti picha kali lakini pia kaposti moments ambazo alikuwa na mume wake hivi wa sasa hivi. Kwa kaika vitu vingi sana kupitia account yake ya Instagram na kuonesha clip kidogo hivi ya kuonesha video tofauti za watu wa wawili Diamond Platnumz pamoja na ex-wife kwa sababu alikuwa ni mke wake bwana ex-wife huyo Zari the Boss Lady, lakini pia na clip ya Zari the Boss Lady na mume wake wa sasa. Utaona the way mambo yalivyokuwa naenda. Nitakuonesha pia clip kidogo hivi ya Fantana mwenyewe akiwa na Diamond Platnumz wakizidi kulabata. Then utaacha comment yako hapo ni kapo gani ambao unaona kabisa hii hapa ilikuwa imekaa poa sana kati ya hizi kapo kati ya hizi kapo tatu. On the beds.